Jackson ameuvunja moyo wangu. Nilijua tu huyu kijana si mzuri. Babako anakataa kukupeleka kule kwa posa. Tunadanganya mzee wenyewe tunaenda kama mjomba. Mwisho wa siku unafanya mambo haya. Si muda sasa wa kuanza kuelekezana vidole vya lawama. Kwa sababu muda unatibu kila aina ya kidonda. Professor of destruction. Ndo mimi Sparrow the Great. Unampenda Ana ama unampenda Abi? Lakini sasa Sparrow hii ndio na pengine labda tunasaidiana tu. Oh.